Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein na wakati huu tunajadili juu ya mkutano ambao utafanyika huko Istanbul kati ya Urusi na Ukraine, lakini pia uwezekano wa Marekani ambayo itawakilishwa na rais wa Marekani Donald Trump. Lakini taarifa tulizokuwa nazo ni kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin hataweza kuhudhuria katika mkutano huo utakaofanyika huko Istanbul, ambapo Urusi na Ukraine zimepanga kukutana huko, na rais wa Marekani pia naye akisema huenda angehudhuria katika mkutano huo. Vyombo vya habari vya kimataifa vinatazamia kwa hamu mazungumzo ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine ambayo yanatarajiwa kufanyika mjini Istanbul siku ya Alhamisi ya leo ya Mei 15. Kwa mpango wa rais wa Urusi Vladimir Putin, mkutano huo unaweza kuwa wa kwanza wa mawasiliano ya moja kwa moja kati ya wajumbe wa Urusi na wa Ukraine tangu Machi mwaka 2022. Mazungumzo kutoka Moscow na Kiev yalipofanyika mazungumzo katika jumba la Dolmabahce la Istanbul. Lakini pia wakati huu rais wa Urusi bwana Putin amepanga namna nyingine ya kutatua mzozo huo kwa kuwa na mazungumzo, na kwa mara nyingine tena ujumbe wa Urusi, kwa mujibu wa taarifa zilizopo, utaongozwa na msaidizi wa Kremlin Volodymyr Medinsky. Kama tu mnamo mwaka 2022 ujumbe huo ulijumuisha naibu waziri wa ulinzi Alexander Fomin. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi itawakilishwa na naibu waziri wa mambo ya nje Mikhail Galuzin, ambaye atasimamia masuala yanayohusiana na Jumuiya ya Madola Huru CIS. Miaka mitatu iliyopita ujumbe wa Urusi ulijumuishwa naibu waziri wa mambo ya nje Andriy Rudenko, lakini sasa anawajibika kwa eneo lingine katika wizara hiyo. Igor Kostayukov, mkuu wa kurugenzi kuu ya wafanyakazi, mkuu wa vikosi vya wanajeshi wa Urusi, atakuwa mzungumzaji wa 4 wa Urusi. Moscow pia itatuma timu ya wataalamu huko Istanbul ambayo ni pamoja na Alexander Zorin, naibu afisa mkuu wa kwanza wa habari katika kurugenzi ya wanajeshi, lakini pia mkuu wa jeshi la Urusi Yelena Podobreyevskaya, naibu mkuu wa ofisi ya rais wa Urusi kwa sera za kibinadamu na serikali, lakini mwingine ni Alexei Polishchuk, mkurugenzi wa idara ya pili ya wizara ya mambo ya nje ya CIS, na Viktor Shevchov, mkurugenzi wa wizara ya ulinzi ya mitindo ya kimataifa. Hiyo ndiyo timu ya rais wa Urusi Vladimir Putin ambayo itasafiri hadi Istanbul nchini Uturuki kwa ajili ya mazungumzo na wenzao wa Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema kwamba anamsubiri rais wa Urusi Vladimir Putin huko nchini Uturuki na kwamba atamkuta yeye huko nchini Uturuki katika jiji la Istanbul kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya moja kwa moja. Lakini inavyoonekana ni kwamba rais wa Urusi bwana Putin hataweza kufika katika mazungumzo hayo, licha ya kwamba hakuna taarifa rasmi iliyotolewa na ofisi yake kwamba atahudhuria ama la. Maafisa wa Marekani pia wanatarajiwa kuwepo nchini Uturuki. Rais wa Marekani Donald Trump alisema hapo awali kwamba waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio na maafisa wengine watasafiri hadi Uturuki kwa ajili ya mazungumzo yanayotarajiwa kuhusu Ukraine. Msemaji wa ikulu ya White House aliwaambia waandishi wa habari kuwa mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff na mjumbe maalum wa Ukraine Keith Kellogg wataenda Istanbul. Trump hata hakukataza kwamba angeweza kusafiri hadi Istanbul mwenyewe ikiwa rais wa Urusi Vladimir Putin angekuwepo. Rais wa Urusi Vladimir Putin haitowezekana kwa upande wake kusafiri. Zelensky alipitisha uamuzi huo Oktoba 4 mwaka 2022. Hata hivyo alisema Mei 13 kwamba marufuku hiyo haikumhusu yeye mwenyewe, lakini pia aliwahi kusema kwamba hataweza kukaa meza moja na rais huyo wa Urusi bwana Vladimir Putin. Siku ya Jumapili, rais Putin alijitolea kuanzisha mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Moscow na Kiev ili kupata suluhu la mzozo la kudumu ambao mzozo huo unaendelea na utashughulikia sababu zake kuu. Baada ya rais wa Marekani bwana Trump kuunga mkono pendekezo hilo na kusema Kiev inapaswa kulikubali mara moja, Volodymyr Zelensky wa Ukraine, ambaye hapo awali alikataa mazungumzo yote na Moscow, pia alielezea utayari wake wa kusafiri hadi Istanbul. Hapo awali Kiev ilikuwa imesema kuwa afisa pekee kutoka Moscow ambaye Zelensky angezungumza naye ni Putin. Hata hivyo, rais wa Urusi hadi sasa hajaonyesha dalili zozote kwamba anapanga kusafiri hadi nchini Uturuki.
Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Lakini nikukumbushe tu, Moscow na Ukraine zilizungumza mara ya mwisho mwaka 2022 pia huko Istanbul. Naitwa Adam Hussein.